Jamani, guys, Pastor Kanyari receiving his first lion kutoka a join TikTok. You know, guys, I think saizi Pastor Kanyari hatutakuwa tunamuita Pastor Kanyari tena. I think saizi tutakuwa tunamuita Kanyari wa drama za TikTok. Hey, guys, ebu sikizeni hapa. After receiving his first lion. Jesus, nani amerekodi haki tustue mahadui? Lazima ikuwe kuna mtu amerekodi, utayona tu. Bai, wale wamerekodi wanitumia haki. We, guys, squeezy, yani, ni TikTok drama, each and every day. Yani Pastor Kanyari amekuwa tu pale, squeezy, yani, life yake, I think saizi, Pastor Kanyari ndio mtu mwenye anawachiwa na watu wengi sana TikTok hapa Kenya. Because of his dramas. Guys, tulikuwa tunafikiria like, I think drama za Kanyari ziko kwa damu. Si ati ni juu, alikuanga kanisa tulikuwa tunaona akifanya drama. Guys, ni kama, yani zile dramas ziko ndani yake. Guys, kuna this time nilimuona akishow kwa mama yake mpaka bedroom. Alipatia watu tour ya the compound ya mamake mpaka akawapeleka mahali kuna ng'ombe. Akawapeleka mpaka bedroom, sitting room za mama yake, akawaonyesha. You know, this man, I think he's such an open, yani sijui niseme nini, cause yani ukimwangalia, he's full of drama. I think alikuwa anafaa akuwe comedian, cause you know, huyu mtu ako na drama. Guys, ebu sikizeni hapa, this, sikizeni hapa. Mawaida lazima mtapata. Young and vibrant. Wacha nikuambie, mimi ni msilian na nitafanya vitu zote za utoto. Na nimeambia wale wasichana wananisikiza leo, wasichana, kama uko na miaka 40 na hujaolewa, wacha kuvaa nguo za wamama. Wewe bado ni mtoto mdogo. Vaa nguo za wasichana. Shida yenu wasichana, ukishafikisha miaka 40, unavaa nguo za wazee. Uko umekufaa hiyo mabuibui ya wazee, utaolewa namna gani? Watakuonea wapi? Watu wadogo wafae nguo za watu wadogo na wazee wakae katika uzee wao. Na mimi sio mzee. Mimi si mzee. Kuna siku nilikuwa nimevaa suti inasababisha mimi nikae kama mzee, nilibadilisha juzi nina Hey guys, Pastor Kanyari sio mzee. Hey, na by the way, lakini yo advice ni poa. Si ati like unaona ushafikisha miaka 30 unaanza kujidharau na bado hujapata bwana. Hey, dunga, my friend, dunga tu, you know, tule tuguo tuzuri, tuguo tonye tunakushika, you know, tu mini skirt tuzuri, tu tight, vaa mpaka dagari, you know, sijui manguo sana, but, sijui kama mi huwa na duga, huwa najaribu tu kidogo, but mi nimeoreka. So, lakini sisemi ati kama, ata kama umeoleka uvae vibaya, hapana, just uwe dunga tu vizuri, ufeel tu uko poa. Si ati like, umefikisha ile miaka, unasikia umechoka na life. Hapana, hii life hakuna kuchoka. Na kuambia hii life sasa ni kuforce. Tukifikisha, ukifikisha dhati una bwana, una force sasa. Ukifikisha 35 una bwana, una force tena. Unavaria vizuri. Lazima ukue pia unatokezea mahali kuna watu. Na usikue shy kusema you are single. Don't be shy. Don't be shy my people to say that you are single. Guys, one day one time nitakuja na story yangu. You know, mimi mwenye alinipata kama na, you know, nilikuwa tunasema, kuna video nilikuwa naongea. Na nikasema, you know, I wish niko na mtu. And yeah, from that time, historia yangu ikachange. So, guys, usiogope kama venye tu Pastor Kanyari. Don't fear. Msikizeni hapa, don't fear to say that you are single.
usivae vibaya, vaa tu vizuri, tokezea kwa watu. Eh, wewe jifanye tu mkadem kadogo. Hebu sikizeni hapo mawaidha ya pasi. Ninavaa tu suti ambayo ni fitting, tunajishikashika kidogo ili I look young and vibrant. Wow. Wasichana wanaonisikiza leo, kama uko na miaka 40 kuteremka, wasichana, usivae nguo za wamama. Wewe sio mama, vaa nguo za wasichana. Ukisikia nikisema nguo za wasichana unazijua, maana ukiwa na miaka 40 uanze kuvaa nguo za wamama, watu wanafikiria ni wamama na utaolewa. Vaa nguo za wasichana ndio uolewe. Nimekutafutia bwana kuanzia leo katika jina la Yesu. Na vijana pia. Hey, lakini hiyo maombi ni mazuri watu wangu. Yaani Pastor Kanyari anawapatia mawaidha na on top of that anawaitania na juu, anaambia Mungu sasa, eh? Wabariki na wazee, nishawapatia ma advice. We, pasi. Faka jeans na kiatu nzuri, na ukue mtu ambaye uko na nini, na umue kagari. Kijana, tumia akili. Wacha kuwa kondoo. Mungu abariki kondoo. Wacha kuwa kondoo. Tumia akili saa hizi. Kenya ni akili. Kenya ni akili. Wacha na masomo, weka ma... I love the fact that Pastor Kanyari anasemanga tumia akili mtu wangu. Unakumbuka hata anasemanga akitisha 310 yeye alitumia akili yake. Hakuna mtu alishikia gun akamwambia atoa 310. Alitumia akili yake, kuambia watu nitakuombea. Kama kuna nyota yako ilikuwa imezimwa, kutoka sasa nyota yako itashine. Panda begu ya 310. Nakwambia mambo ni mengi wakati ni mchache. Hey. Kama somo kando, weka madigiri zako kando, weka madiploma yako kando. Mwambie Mungu nipe akili, Suleiman. Nipe akili Mungu tafadhali, nipe akili. Madigiri na madiploma anasema hazisaidii. Watu wamejaza madigiri na madiploma huku bado wanateseka, wanachapa vibalua. You know, but you know, kusoma ni vizuri. Guys, mimi kwangu nasema kusoma ni vizuri. But useme ati umesoma, utafanya kazi zingine ama utafikiria another option, utakuwa tu pale umekwama tu kwa ile kosi yenye ulisoma. Ufikirie, ati hapo ndio utanini. Si rahisi siku hizi, kwanza chenye unasoma unasomea walimu. Unasomea mwalimu wa primary, wewe unajipata wewe ndio uko kule Gulf, unaenda kukua housemaid, unakuwa daktari, unajipata wewe ni mwalimu. Yaani mambo inaenda hivi, unakuwa daktari, unajipata wewe ni mkulima, unasomea udaktari, unajipata wewe ni mkulima. So usiseme ati like mimi ni daktari. Hakuna kitu kingine utasema. Tumia akili mtu wangu. Pastor Kanyari amesema tumia akili. Cheni tusikie ingine. Wewe anakuambia siku hizi ma advice ni mingi. Mchana kuwa na mbaba ni kama kuendesha gari ya polisi. Kuna wasichana wako na wababa. Kuwa na mbaba ni kama kuendesha gari ya polisi. Kuna siku moja gari itaenda. Kwa hivyo huyo mbaba mkule kabisa mpaka auze shamba. Mkule kabisa, mkule pesa yake. Ndio apate akili ya kurudi kwa bibi yake. Usimhurumie, usimwambie. Usimwambie mimi sio gold digger. Yeye ni gold digger maana ameacha familia yake akakuja kuishi na yeye. Mnyoroshe sawa sawa. Muitishe pesa kabisa na ingine uniletee kanisani. Watu ati yeye ni gold digger. Mwanaume si ati mwanamke. Sasa unajua wanawake wanaambiangwa wao ni dio gold digger. Sasa anasema huyo mwanaume dio gold digger, ndio anaacha familia yake anakuja kwako. Sasa yeye ndiye atakupatia hizo gold zenye yako nazo. Sasa anasema mmalize kabisa. Pasta ako na akili mtu wangu. TikTok sande mkuje na mkuje na hizo pesa zote. Hizo zote ni za Kaisari. Ni siku ya kuokota pesa ya KRA. KRA okota huko ya wale watu wameshindwa kutunza watu wao, niletee hapa Kaisari KRA nyingine. Watu nimeshakwambia. Mtu alikuwa anasema demu yangu anapenda pesa sana. Pesa gani na wewe una pesa?
unasema demu yangu anapenda pesa iti. Mimi yo cancer nilimwacha juu anapenda do sana. Wewe una pesa? Pesa gani uko nayo na bila love? Unasema uliacha msichana eti kwa sababu hana pesa. Kwani wewe uko na kitu? Una kitu bro, tafuta pesa. Hey, Pastor Kanyari amesema. You know guys, squeeze. Hey, Pastor Kanyari amekuwa ni drama after drama. Hey, but this week at least kuna amani. This week hakujapata zile drama kama za, you know, hiyo wiki iliyopita ile time alipelekewa kodomu kwa kanisa. We. Hey, Kanyari. So guys, nimewaletea udaku, kuwe na wakati mwema na nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love. Mwah.